وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال تعالى بسم الله الرحمن الرحيم وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا صدق الله العظيم. معاشر المسلمين بعد يكم شكور من يزمونه سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة ونمتوم محمد صلى الله عليه وآله وسلم نفراح كوب وككتانا katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kukumbushana yale ambayo yajulikaniwa kuwa ni mema na kujikataza na yale ambayo yajulikaniwa kuwa ni maovu. Waislamu ndugu zangu watukufu, Uislamu ni dini ambayo kwamba imechunga sana baadhi ya mambo ambayo yahitajika katika maisha. Bali twaweza tukasema lolote ambalo kwamba ni msingi wa maisha, jambo kama hili limechungwa na Uislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo kama lile ameliwekea sheria na akaliwekea mikakati na nidhamu ili Waislamu waishi hali ya kuwa wako katika kanuni maalumu. Na miongoni mwa kanuni za kisheria ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka ili watu waishi katika hali ya amani, watu waishi katika hali ya kupendana, watu waishi katika hali ambayo kwamba itaeleweka, ni mfumo wa kuchunga mambo ya nasaba. Waislamu ndugu zangu, Uislamu ni dini inayochunga nasaba. Na mahali popote ikiwa nasaba itakuwa na matatizo, basi Uislamu umeweka nidhamu na ukaweka sheria vipi mahali kama pale pataweza kuondoka tatizo lile na watu wakaishi katika hali ambayo kwamba watajuana na watu katika hali ambayo kwamba wataheshimiana. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza miongoni mwa hikma zake kutuumba rangi tofauti, makabila tofauti, mbari tofauti, nyumba tofauti na utaifa tofauti. Mwenyezi Mungu akituambia katika Qur'ani Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Enyi watu, inna khalaqnakum, hakika yetu sisi tumewaumba nyinyi, min dhakarin wa untha, kutokamana na mwanamume na kutokamana na mwanamke. Waja'alnakum, tukawaja'alia nyinyi, shu'uban, ni mataifa, wa qabaila, na ni makabila mbalimbali, lita'arafu, ili mupate kujuana. Kwa hivyo miongoni mwa hikma ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba nazo kwa kuwa mataifa mbalimbali na kuwa makabila mbalimbali na kuwa mbari na nyumba mbalimbali
ni kwa sababu watu wapate kujuana kuwa fulani ametoka taifa fulani na huyu ametoka kabila fulani na yule ametoka nyumba fulani, lakini tukienda kwa Mwenyezi Mungu sote, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mchaji wenu zaidi wa Mwenyezi Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu, hakika mbora wenu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba yuamuogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ukisoma katika suratul Furqan aya 54, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuambia, wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i bashara, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba kutokana na haya maji yakikusudiwa mani. Mwenyezi Mungu asema ameumba basharan binadamu, faja'alahu nasaban wa sihra, na mwanadamu yule au binadamu wale Mwenyezi Mungu akajalia katikati yao kuna kitu kinachoitwa nasaba. Nasaba ni mimi nikijieleza, babangu ni fulani, babu yangu ni fulani, babu yangu mzaa babu yangu, uende mpaka pale nitakapokomea au mpaka pale nitakapokuwa napajua. Mwenyezi Mungu asema katika kutuumba sisi binadamu amejalia tuna nasaba, wasihran amejalia kuna wakwe, mtu atakwenda atoa mahali fulani na mwingine atoa mahali pengine. Wakana rabbuka kadira, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yeye amekuwa ni mweza wa kila kitu. Katika suratu Nahli Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alipokuwa yuwazungumza haya mambo ya nasaba, yuwazungumza haya mambo ya ufamilia, mambo ya kizazi, Mwenyezi Mungu alizungumza kwa lugha ya imtinani. Amezungumza kuwa ni wema ametufanyia. Mwenyezi Mungu akasema, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum banina wa hafada, Mwenyezi Mungu amewaumbia nyinyi waume, amewaumbia wake. Haitoshi, waja'ala lakum banina wa hafada, kisha Mwenyezi Mungu amewajalia kupitia kwa hao wake zenu mwapata watoto. Haitoshi, kupitia kwa watoto wenu mwazaa wajukuu. Sasa ukiangalia Qur'ani ikizungumza lugha kama hizi, yazungumza mfumo wa nasaba ambao leo kila mmoja katika sisi yuona. Kijana utamzaa, atakulia mpaka na yeye atakuwa ni barobaro, atakwenda atoa mahali. Zamani ulikuwa wewe ni peke yako ukiitwa mtoto, lakini baada ya kuwa na wewe umezaa mtoto, jina lako hubadilika, mtoto akakuita wewe baba, watu wakakuita babake fulani. Na baada ya miaka kuenda, mtoto wako akikua huja akaoa na yeye, akioa hukuletea wajukuu. Zamani ulikuwa mtoto kisha ukawa ni babake fulani, kisha ukajeuka ukaitwa ni babu yake fulani. Na lao hali itaendelea ile nasaba, utaona ya kwamba al-a'la fal-a'la, kila nasaba ikienda juu au kila nasaba ikienda chini, utaona na lile jina lako labadilika, kwa sababu ndiyo mfumo wa maisha uliowekwa na Mwenyezi Mungu. Sasa Waislamu ndugu zangu, tumetangulia kusema katika hutuba yetu kuwa jambo lolote ambalo ni mfumo muhimu katika maisha, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mfumo kama ule lazima auweke nidhamu na auweke sheria, ili mfumo ule usije ukaharibika katika maisha ya binadamu. Leo ndugu zangu Waislamu, twaweza tukajiuliza, kwa nini tumeamrishwa tuoe? Au kwa lugha nyingine waweza ukajiuliza, kuna tofauti gani ya kumuingilia mwanamke ambaye hujamuoa akakuzalia mtoto na kumuingilia mwanamke ambaye kwamba umemuoa akakuzalia mtoto? Tofauti ni nini? Kama ni starehe, yule aliyekuzalia kwa kuwa umemuoa, starehe ni ile ile. Kama ni starehe, yule aliyekuzalia na hujamuoa, starehe ni ile ile. Lakini kwa nini leo Uislamu ukatuambia kuwa
badala ya kuzunguka barabarani ukashika mwanamke ukastarehe naye akakuzalia mtoto, sheria yasema nenda ukaoe, na kuoa kwenyewe ni lazima kuwe na walii, kuoa kwenyewe kuwe na mashahidi, kuoa kwenyewe watu wajue kuwa fulani leo ameoa na fulani ameolewa, na ikiwezekana twari lipigwe kulingana na hadithi ilivyothubutu, na ikiwezekana watu wapewe karamu, ufanye na walima watu wale, ili habari ienee mjini. Kuna hikma gani Waislamu? Kwanza ndugu zangu Waislamu, kabla sijazungumza hikma, Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, qul la yastawi al-khabith wa at-tayyib, sema ewe Muhammad kuambia watu wako, kitu kizuri hakiwezi kuwa sawa na kitu kichafu, kitu kizuri hakiwezi kuwa sawa na kitu kibaya. Ikiwa leo sisi twaona ya kuwa mwanamke ambaye hujamuoa ukistarehe naye, na yule ambaye kwamba ukimuoa ukistarehe naye, ukiona kuwa ni sawa sawa, ni sawa sawa katika mtizamo wako, lakini kile kimoja ni kizuri, kile kimoja ni kichafu. Nitawapa mfano mwingine. Leo masala ya riba na masala ya bei, mtu aona ya kuwa riba na bei ni vitu vimefanana, la, havikufanana. Riba ni uchafu na bei ni halali. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Mwenyezi Mungu amehalalisha bei na ameharamisha riba. Kwa hivyo kuna baadhi ya vitu kimtizamo wa kibinadamu huenda akaona kuwa vimefanana, lakini vitu vile kwa mtizamo wa Mwenyezi Mungu kimoja huwa ni kizuri, chengine huwa ni kichafu. Ingawaje katika sura na macho ya mwanadamu huona kuwa vyote hivi viwili viko sawa. Na ndiyo leo ukaona kwamba ni lazima mtu aoe, ni makosa mtu kwenda kuzini, ingawaje starehe ni ile ile. Na ikiwa katika kuoa utapata mtoto na katika haramu utapata mtoto, wote ni watoto ambao wewe umeshiriki, lakini mmoja huitwa mwana halali, yule mwingine huitwa ni mwana haramu, kwa sababu ya kile kitendo kwamba kimefanyika si katika misingi ya kisheria. Leo kwa nini Uislamu umetulazimisha tuoe? Umetulazimisha tuoe kwa sababu ya kuzihifadhi nasaba. Katika hikma zake ana sisi kuambiwa kuoa ni kwa sababu ya zile nasaba kuzihifadhi, na kwa sababu ya zile heshima kupatikana katika umma. Na kwa nini leo Uislamu umeweka hadi ngumu kwa mtu ambaye ni mzinifu? Leo mtu ambaye kwamba ni mzinifu na hajaoa, Uislamu umeweka sheria kuwa apigwe mboko 100. Na katika baadhi ya fikhi za madhahib ni apigwe mboko 100 na atolewe mji kwa mwaka mzima. Na ikiwa mtu ameoa, sheria ya kifikhi ni kuwa apigwe mawe mpaka afe. Na katika baadhi ya fikhi za madhahib ni kuwa kabla ya kupigwa mawe mpaka afe ni apigwe mboko 100 kwanza, kisha ndio apigwe mawe mpaka afe. Kwa nini kumewekwa sheria ngumu namna hii? Ulamai wasema ni kwa sababu katika uzinifu nasaba huharibika, ni kwa sababu katika uzinifu heshima huondoka, ni kwa sababu katika uzinifu mambo mengi ambayo kwamba si mazuri hudhihiri ndani yake. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka sheria ya kuwa ni lazima watu waoe na ni haramu watu wafanye kitendo cha zina, kwa sababu zile nasaba zisiweze kupotea, ndugu zangu, kati yetu. Na ndiyo utakuta leo katika Uislamu, ikhwata al-Islam, jambo lolote ambalo kwamba lapoteza nasaba limekatazwa katika Uislamu. Jambo lolote ambalo kwamba litapelekea nasaba kuharibika katika Uislamu limekatazwa. Chukua mfano wa at-tabanni, kujibandika mtoto ambaye hukumzaa wewe.
ambapo hii zamani ilikuwa ni ada ya Waarabu. Mtu akimuona kijana yuwakulia, kijana wa kimaskini ambaye kwamba yuwakulia na akili yake ni kali, kijana ambaye kwamba akimwangalia pengine ni fasihi wa kuzungumza au ni kijana ambaye ana kipawa chochote, lakini akimwangalia kule kwao watu ni maskini, huenda kule kwao akawaomba kuwa huyu mtoto muacheni nimlee mimi, nimbandike jina kuwa ni mtoto wangu wa kumzaa, nikifa atanirithi. Na wazazi kwa sababu ya umaskini walikuwa wakiridhika mtoto yule na saba ikiondoka kwao ikienda kwa mtu mwingine. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ameletewa zawadi na mama Khadija, Sayyiduna Hakim ibn Hizam, ambaye Sayyiduna Hakim ibn Hizam alikuwa akimwita mama Khadija khalati, mama mdogo. Amekwenda katika baadhi ya shughuli zake, amepata mtumwa yuwauzwa, amemnunua kijana wa kiume mzuri, akamnunua akamletea mama Khadija, akamletea khalati yake, nimekuletea zawadi mtumwa. Mama Khadija akimwangalia yule mtumwa akamwambia mtume, na mimi huyu mtumwa nimekupa wewe zawadi. Mtumwa mwenyewe nani, ikhwata alislam? Ni Zaid ibn Haritha, ambaye ndiye sahaba pekee katika maswahaba wote walioishi na mtume Muhammad, ndiye sahaba pekee ambaye jina lake limetajwa ndani ya Al-Qur'anul Karim. Maswahaba waliobakia wamefanya kushiriwa, maswahaba waliobakia wamefanya kuzungumziwa, lakini Zaid ibn Haritha haikutosheka kuelezewa na kuzungumziwa. Mwenyezi Mungu akamtaja katika suratul Ahzab, falamma qada zaidun minha wataran zawajnakaha, mpaka mwisho wa aya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa yuwaishi na Zaidi kwa njia nzuri, kwa njia ya kumpenda, njia ya mahaba. Wazazi wake wakaja katika mji wa Makka wamtaka mtoto wao, wakapelekwa mpaka kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawachukua wazazi akawaweka upande huu, na akamchukua Zaidi akamweka upande huu. Bwana mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuwamuuliza Zaidi, wawajua hawa? Zaidi amwambia mtume, naam, namjua, huyu ni babangu, huyu ni ammi yangu, huyu ni fulani wangu, hawa ndio watu walionizaa. Mtume akamwambia sallallahu alayhi wasallam, na wanijua mimi? Akamwambia, naam, nakujua. Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia Zaidi, chagua wataka kuishi na nani. Ukienda kuishi kwa wazazi wako utakuwa uko huru, na ukiishi kwangu tayari wewe ni mtumwa. Utachagua kuishi kwa nani? Zaid ibn Haritha amwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, pamoja na kwamba hawa ni wazazi wamenizaa wamenilea, lakini mimi nataka niishi na wewe hali ya kuwa ni mtumwa, kuliko kwenda kuishi na wazazi wangu hali ya kuwa mimi ni muungwana, ya Rasulullah. Furaha ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyokuwa nayo, akamshika Zaid ibn Haritha mkono, akatoka naye mpaka kwenye Al-Kaaba. Mtume akafanya tawafu mara saba, kisha akaenda naye mbele ya Makureish, akawaambia, kuanzia leo na wathibitisha kuwa Zaid ni mtoto wangu, atanirithi na mimi nitamrithi yeye. Ikawa jina limegeuka, badala ya Zaid ibn Haritha jina likageuka likawa ni Zaid ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Na ndivyo watu walivyokuwa wakimuita katika mji wa Makka, Zaid ibn Muhammad ibn Abdullah. Angalia, kwa kuwa nasaba zimechanganyika, kwa kuwa Zaid amezaliwa na watu wengine, abaihim huwa aksatu inda Allah, mtoto mkimzaa muiteni kwa jina la